Tulingojea kualikwa kwa mkutano wa chama miaka ine. Sasa miaka imeisha. Sasa hii ya kualikwa ya last minute. Tumeanza kujipanga na mambo ingine. Na nimesema wale wanapanga mambo ya Jubilee, sisi tunawatakia heri. Na hatuna ubishi na wao, hatuna vurugu na wao, tunataka wapange mambo yao. The rest of us have already moved on. We are affiliated to UDA. And we do not want to go and cause unnecessary confusion in UDA, in Jubilee. We want Jubilee to do their thing, right? We have moved on. We will do our thing in UDA. Tutakutana kwa kiwanja ama tukutane mbele.